Mbunge wa Yali wapi kelele? DJ, sayani DJ. Azikwende, asikwende. Mbasa Summit, assume something. DJ Sayani is the best. Asante. Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana asifiwe. Jambo Kenya. Mombasa oye. Muko chonjo. Haya, mimi nafurahi kuwa hapa siku ya leo kujumuika na nyinyi na kuambia kwamba licha ya mambo kuwa yalivyo, inshallah kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, siku moja tutarudia hali zetu za kawaida kando na maradhi haya. Leo naona mkusanyiko wa watu kutoka eneo bunge sita ambaye iko hapa katika kaunti ya Mombasa. Changamwe oye! Jomvu oye! Kisauni oye! Mvita oye! Likoni oye! Haya, wacha tuende kwangu nyumbani. Yali oye! Haya, naona watu wote wako sawa sawa. You are all well represented na ni furaha sana. Nataka niseme hivi, nitachukua muda mfupi sana. Kwanza kabisa nitamshukuru Asu kwa kujitolea na kuweza kusaidia umma katika kaunti ya Mombasa. Wakati nilipokuwa mwanahabari nikiwa naelekea sehemu za Malindi pale Mtwapa, nilikuwa nikiona halaiki ya watu na nikakuwa nikiuliza hao watu wanatoka kupiga kura ama wanatoka wapi. Lakini nikaelezewa ya kwamba Asu ana kipindi mradi wa wakazi wa pwani ambao kila siku fulani wametengewa kwenda kuchukua chakula. Sisi wote kukaa hivi pamoja na kuweza kupata chakula kutoka kwa Asu ina maana moja. Ina maana ya kwamba dhuluma zimezidi, mwananchi wa kawaida anashindwa kukaa sawa mpaka wafanyabiashara wanakuja kusaidia badala ya viongozi kusaidia watu hawa. Kwa sababu kama kungekuwa na uongozi bora, leo hii hatungekuwa na matatizo ya chakula, miundo misingi, rasilimali, afya bora na zaidi ya yote heshima katika Jamhuri ya Kenya. Nataka kumweleza ndugu yangu Asu aendelee kusaidia kwa sababu malipo hayatoki kwetu sisi binadamu, ila yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ameumba watu tofauti. Ameumba tajiri aliye na macho lakini haoni. Ameumba tajiri aliye na sikio lakini hasikii. Ameumba viongozi ambao badala ya kulinda watu hawa, kazi yake ni kupora mali ya umma na kulemaza watu hawa. Mkienda nyumbani, muende na ujumbe ya kwamba kuna watu wengi kama Asu wanaona dhulma na watawasaidia. Kuna watu wengi kama Muhammad Ali wanaona hii dhulma na tutastedi nayo. Tutaendelea kupigania haki za wapwani. Tutahakikisha kwamba heshima ya bandari yetu imeregeshwa. Tutahakikisha kwamba SGR haitamponda mpwani. Tutahakikisha kwamba tuna chama chetu cha kutetea wapwani. Tutahakikisha kwamba katika uchaguzi wa 2022 tutachagua akili kubwa kutawala akili ndogo na wala sio akili ndogo kutawala akili kubwa. Tuko pamoja. Mombasa oye! Mombasa oye! Mimi nadhani nitamalizia hapo na nitaendelea kumwomba Asu awakumbuke hawa watu, asiwasahau, na sisi katika serikali ya taifa tutaendelea kuhakikisha kwamba mnaishi kwa amani, mapenzi, afya bora na kuhakikisha kwamba dhulma ambazo zitakuwa tutaweza pigana nazo
ili sote tuwe mamoja, sote tuwe sawa mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki na assalamu alaikum. Haya, haya.